Habari zenu? Nzuri. Mko wazima? Wazima. Kwanza nashukuru nafasi hii. Mimi nimekuja kuhudhuria sherehe ya harusi ya Mheshimiwa Lossu. Hata kama nimekuja nimechelewa. Unajua it's better late than never. Yes. Si ndio? Hiyo inamaanisha nimechelewa kuja, lakini kuna wale ambaye hawakuweza kuja. Ama ni kusema ya kwamba afadhali nimekuja late lakini sikukosa kufika. Sawa? Ya pili, mimi mumenipigia kura 100%. Yeah. Yeah? Bado 100%. Hata kama kuna 150%, mulinipigia 150%. Na kuna wengi hawajui kazi ya senator. Kazi yangu ni oversight. Kazi yangu sio ya maendeleo, lakini ninawatafutia maendeleo pia kuhakikisha nimesaidia mahali ambapo ninaweza. Nafikiria kuna borehole nimechimba Itoro. Itoro. Hiyo borehole mimi ndo nimeomba watu ambaye wanaitwa WWF. Hapo mahali harusi. Mahali harusi iko. Ya pili, kuna mahali zengine upande ya Shambani, Burat na Game, najaribu kusaidia mahali ambapo ninaweza. So kwa hivyo, mimi sina budget ya maendeleo, lakini pahali ambapo ninaona kuna nafasi, ninaweza kuomba kusaidia. Kama ni maji, kama ni mambo zingine, nitaweza kuwasaidia. Nafikiria kuna vijana wengi pia nimeandika walimu. Na kuna wengi pia wako katika ofisi yangu. So kwa hivyo, tutaendelea kufanya kazi pamoja, tuone ya kwamba jamii yetu wameendelea mbele. Lakini mimi ninawaomba mshikane, muwe kitu kimoja, msizozane, na mkiwa pamoja hamutapata shida. Sawa? So maendeleo ndio muhimu, na hii ni wakati ya maendeleo, si wakati ya siasa. Sawa? So kwa hivyo tutaendelea kufanya kazi pamoja. Asanteni sana, muwe na sherehe njema, na mimi napongeza bwana harusi. Si ndio? Yeah. Na tunaombea ndugu yangu Samal, Mungu amsaidie na apone pia. Sawa sawa? Yeah. Mnaendelea kumbariki sio? Yeah. Sawa, asanteni sana. Nimechukua namba ya youth na wazee, mimi nitasort out kidogo kidogo. Na kina mama? Na kina mama pia. Sawa sawa? Asanteni sana.